Tusomewa Ibrania hiyo kumi na moja. Read for us Hebrews 11. Kumi na moja nane. Hebrews 11, 8. Paka kumi. To 10. Ndio wewe waweza kuwa na haraka. That's why you can make haste. Mbona nilimeokolewa? Why am I saved? Na bado naishi maisha duni. And I'm still living in a destitute state. Amani sijaifikia. I've not attained peace. Baraka zile zinazoahidiwa ziko kwa Mungu mimi sijazifikia. The blessings I was promised in God, I've not attained them. Kwa nchi ya ahadi kweli. You are in a promised land truly. Lakini uko kwa hema. But you are in a tabernacle. Kugenini. In a foreign place. Hallelujah. Hallelujah. Lakini ukatulia. But should you be settled? Na umwamini yeye aliyekuita. And believe in him who called you. Na ujifunze. And learn. Kukaa kwa neno lake. To abide in his word. Na kufanya mapenzi yake. And executing his will. Utafikia hayo mema. You will attain those good things. Ndio Abraham ile afikia ahadi baba yetu wa imani. That's why our father of faith Abraham for him tusome to attain. Kuanzia mstari wa 8. Read for us from verse 8. Kwa imani Ibrahimu alipoitwa aliitika atoke aende mahali pale atakapopapata kuwa urithi akatoka asijua aendako kwa imani alikaa ugenini katika ile inchi ya ahadi kama katika inchi sio yake akikaa katika hema pamoja na Isaka na Yakobo warithi pamoja naye wa ahadi ile ile maana alikuwa akiutazamia mji wenye misingi ambao mwenye kuubuni na kuujenga ni Mungu. By faith, Abraham, when he was called to go out into a place which he should after receive for an inheritance, obeyed, and he went out, not knowing whither he went. By faith, he sojourned in the land of promise, as in a strange country, dwelling in tabernacles with Isaac and Jacob, the heirs with him of the same promise. For he looked for a city which hath foundations, whose builder and maker is God. Hallelujah. Hallelujah. Alipoitwa, when he was called, aliitika, he responded, akatoka asijue aendako, left not knowing where he was going. Wewe utakaoona kesho nitapata nini? You want to see what you'll receive tomorrow. Utakaoona kwani kesho? You want to see tomorrow. Kuna mema gani nitapata? Is there anything good that will come unto me? Yeye alipoambiwa toka. When he was told leave, toka katika nchi yako. Leave your own country. Alishika njia asijue anaenda. He took the way not knowing where he was going. Maana picha ya huko anakoenda haijui. Because he never figured the place he was told to go. Ati kuna mema niendako huko. Whether good things are there. Lakini akashika njia akaenda. But he took the way going. Maana alimwamini yeye aliyesema toka. Because he believed in him. Kwamba yeye aniwazima baya aniwazia mimi. The Lord is thinking good unto me, not evil. Mungu wa Ibrahim, wa Isaac na Jacob. God of Abraham, Isaac and Jacob. Hallelujah. Hallelujah. Alimwamini Mungu wa baba yake. He believed in God of his fathers. Akatoka akaenda. Then he left going. Asijua aendako anaenda. Not knowing where he was going to. Haya amefika ndio nchi hii. There has got to the promised land. Makao hakuna. No place to abide in. Sijui kama kila mahali kulikuwa na mwenyewe. I don't know whether people kila shamba lina mwenyewe. All the land was owned. Kila mahali akigusa kuna mwenyewe. When he touched everywhere was owned. Hata akaona pori kubwa akianza kukata anaambia umetokana na wapi wewe mgeni wewe? Even the bush was owned by other people, I don't know. Amba hili ni pori hakuna mtu. This is a bush, no one is staying here. Hiyo ni shamba ya baba zetu sigusa. This is the land to our forefathers. Ta pori hili na hili ni pori pia ni kwetu hapo. The bush too, you own it, okay? Baba wande hapo. Yeah, it belongs to this tribe here. Fine. Haya, kila gusa hapo ni kuna wewe. Wherever he touched it was owned. Sijui aliazimwa makao. I don't know whether he begged for a place to stay. Haya amekaa kwa hema. Na he abode in a tabernacle. Lakini yeye hakuwa na tamaa. But he never despaired. Akaamini Mungu wetu. He believed in our God. Mungu aliye juu. God above. Aliyeniambia toka. Who told me to leave? Ahadi yake ni ya mema. He is promising me God. Haya ni nchi ya ugenini. Now in a foreign land. Makao ugenini. He stayed in a strange country. Makao hana hata aseme hili pori ni langu akate miti ajenge. No place to own. Ngao ya udongo. At least kila pori ni la mwenyewe. At least to make a mud house. Kila hapo ni pa wenyewe. At least to make a mud house, no place to own. Kabidi ya tafute hema aweke. He had to seek for a tabernacle and settle. Lakini akatulia. But he was settled. Kajua aliyeniambia toka katika nchi ya baba zangu wa budozi miezi na nini. And he whoever told me to leave my own country atafanya njia shall make a way.